Karibu katika channel yetu ya Comics Bongo. Ni mimi Pascalia na leo tutazungumzia Hollywood wanavyotumia msamiati wa diversity kutupotosha. Diversity ni nini? Kwa maana ya kawaida ni ule utofauti au mkinganyo uliopo katika vitu mbalimbali. Katika Hollywood, msamiati huu hutumika kuelezea uwepo wa aina ya tamaduni na watu tofauti tofauti katika movies. Movie ikiwa ina aina fulani ya watu au aina moja ya utamaduni, ingawa story hailazimishi iwe hivyo, basi tunasema movie hiyo haina diversity au haina mkinganyo wa uwepo wa tamaduni za watu mbalimbali. Movie kama Black Panther hauwezi ukasema imekosa diversity eti kwa kuwa ina waigizaji wengi weusi kuliko weupe. Utakuwa umekosea kwa kuwa Black Panther ni movie inayoelezea tamaduni ya watu weusi, kwa hiyo lazima ijaze waigizaji wengi weusi. Mfano wa diversity katika movies ni waigizaji waliokusanyika kuunda cast ya mfululizo wa movies za Fast and Furious. Kuna mwigizaji marehemu Paul Walker Marekani, Michelle Rodriguez Marekani mwenye asili ya Amerika Kusini, Vin Diesel Marekani, Tyrus Marekani mweusi, Natalie Emanuels Mwingereza mwenye asili ya Afrika na Ludacris Marekani mweusi. Hao ni baadhi ya waigizaji watano, kati yao ni wa Marekani. Ndani ya hao wawili tu ndio wa Marekani asilia. Wawili ni wa Marekani wenye asili ya Afrika na mmoja ni Marekani mwenye asili ya Amerika Kusini. Aliyebakia ni Mwingereza mwenye asili ya Afrika. Hii sasa ndio diversity au mkinganyo wenyewe unaongelewa, ambao unatakiwa uwepo kwenye movies na baadhi ya movies na TV shows nyingi zinazohitajika na zinazofuatiliwa kwa wingi. Grey's Anatomy ni mfano halisi wa TV shows zenye kufuata diversity ya wahusika. Diversity niliyoongelea hapa imelenga zaidi kwenye uwepo wa watu wenye tamaduni tofauti tofauti katika movies, lakini tatizo linakuja katika jinsia. Diversity katika swala zima la jinsia katika movies na TV shows nyingi za Hollywood ndilo linaloonekana kuwa shida, tena shida kubwa kuliko. Shida hii inaongelewa hapa sio jinsia kuwa mbili, yani mwanamke na mwanaume, bali uwepo wa jamii inayotambulika kama LGBT, likimaanisha lesbians, gays, bisexual na transgender. Ni jumuiya inayoundwa na wasichana wanaosagana, lesbian, mashoga, gays, watu wanaovutiwa na jinsia zote mbili, bisexual, na watu waliobadili jinsia kutoka kuwa mwanamume na kuwa mwanamke au kinyume chake, yani transgender. Mfano halisi ni baba wa kambo wa Kim Kardashian, Bruce Jenner, aliyebadilisha jinsia ya kuwa mwanamke na kujiita Caitlyn Jenner. Pia mwanadada Lavin Cox ambaye alibadili jinsia kutoka kuwa mwanamume na kuwa mwanamke. Mwanatamba na series ya Orange is the New Black. Ndiyo tunataka diversity katika movies. Hivyo swala la kuwa na LGBT katika movies linaonekana ni swala la kawaida tu Hollywood. Lakini tatizo linakuja pale ambapo unaona kabisa kuwa mambo ya ULGBT katika movies na TV shows nyingi yamezidi. Kama huamini, hebu jiulize kwa sasa, TV shows gani tano unazipenda kwa sana? Nina hakika katika hizo tatu zinaweza kuwa ni mambo mengi ya ULGBT. TV show ya Empire inapendwa na wengi, lakini mmoja wa usika Jamal ni shoga. Pia series ya Game of Thrones inapendwa na wengi, lakini kuna scenes zinaonyesha ushoga. Eti ili kuwa na mkinganyo au diversity na usawa katika Hollywood, ULGBT unaonekana kukumbatiwa sana. Na ni TV shows chache sana kwa sasa hazina mambo ya ULGBT. Na sasa inaonekana kama wanaotangaza kwa kutumia mgongo wa neno diversity. Takwimu za mwaka 2014 zilionyesha kuwa 3.4% ya wakazi wa Marekani ni mashoga. Lakini ajabu ni kuwa mwaka huo huo 14% ya movies zilizotoka zilikuwa na mambo ya ushoga ndani yake. Hebu tafakari vizuri. Watu halisi ambao ni mashoga wapo 3.4% tu, lakini zinatoka movies 14% zinazoonyesha ushoga. Sasa huko si kuutangaza na sio kuonyesha uwakilishi wa watu wa aina hiyo katika jamii. Utakuta sio lazima ushoga au mambo ya kusagana yapo katika movies za Hollywood, lakini utayaona katika movies kibao. Ukiuliza kwa nini, watakujibu diversity.
Often Black ni mfano halisi wa Hollywood kutuzidishia ULGBT kwa kutumia kisingizio cha diversity. Hebu tafakari katika hii series. Kuna wahusika wawili wanasigana, alafu kuna mhusika mmoja shoga, alafu pia kuna mhusika mmoja ni transgender, yani kabadili jinsia. Huku si kuweka diversity, lakini kufanya over presentation ya watu wa jumuiya ya ULGBT. Hollywood wanasupporti ULGBT kwa hali na mali, na kwa jinsi wanavyotuonyesha katika kila movies na TV shows, inakuwa tu sio kama wanataka tukubali uwepo wa watu hao katika jamii, lakini pia wanataka tuone ni kawaida sana watu kama hao kuwa katika jamii zetu. Eti ushoga, kusagana, kubadili jinsia ni vitu vya kawaida kabisa. Na ubaya zaidi, Hollywood ni industry ya kwanza ya movies duniani, hivyo zinasambaa duniani kote. Hebu fikiria kizazi kijacho kikija ona movies na TV shows kama hizi, waweza ona ni mambo ya kawaida tu na wakayakubali kwa mikono miwili. Hollywood wanasambaza mambo haya sio tu katika TV shows na movies, bali hadi kwenye animations na cartoons ambazo zinatazamwa na watoto. Na kampuni ya Disney ilibaki kidogo iweke mambo ya ULGBT katika animation maarufu ya Frozen, eti Elsa awe lesbian. Kweli kumweka mhusika kama Elsa lesbian ni diversity au ni kampeni ya kusambaza ULGBT? Pia hivi karibuni kupitia series ya The Runaways, kampuni ya Marvel ilituletea superhero wa kwanza lesbian anajulikana kwa jina la Carolina Dean. Diversity tunayotaka ni uwepo wa watu kutoka tamaduni na jamii tofauti tofauti, na sio kuongezeka kwa LGBT katika movies na TV shows afu ndio eti useme ni diversity. Hollywood wanajaribu kwa nguvu zote kutuongezea ULGBT. Wanasahau kuwa diversity ya tamaduni nayo bado ni shida katika movies na TV shows. Mfano, takwimu za miaka karibuni zinaonyesha kuwa 73.1% ya wahusika au waigizaji wa Hollywood ni wazungu, 12.5% ni watu weusi, 5.3% ni watu kutoka bara la Asia, 4.9% ni Wahispaniola, na 4.2% tu ni watu kutoka sehemu nyingine nje ya Marekani. Sasa Hollywood badala ya kuzidisha uwepo wa wahusika kutoka jamii mbalimbali duniani kote ili kuongeza diversity, wenyewe wanazidisha LGBT kwa madai ya kuongeza diversity, wakati nia ikiwa ni kutupotosha na sisi jamii ambayo hayo mambo yanaonekana kuwa ni machafu na ajabu kwetu tuwe tunaona ya kawaida. Ni hayo tu kwa leo. Makala hii imeandaliwa na Betwell Edson. Usisahau kulike, share and subscribe. Ciao.